Kama kawaida huko na Mick J Television hapo. Sasa kusubscribe na kucomment chini ya video hii itakumetisha ile kimbaya kinoma noma yani. Bwana. Tunajua saizi Marioo ni msanii ambaye amekuwa ni tishio sana hapa Tanzania. Amekuwa msanii ambaye kila siku anakuja na hit song, kila siku anakuja na maajabu mapya. Tumeona saizi ngoma yake ya ikiwa inatikisa online, inatikisa mitandao, inatikisa wasichana wengi wakana naifanyia mambo fulani hivi, wasichana wanakuwa na mambo fulani hivi katika nini. Sasa Marioo bwana amekuja na kitu fulani hivi kama vile movie fulani hivi, lakini katika kama movie fulani hivi lakini ni ngoma yake moja hivi anataka kutoa na msanii toka Kenya, Masauti toka Kenya. Marioo sasa amekuwa ni msanii mkubwa sana hadi anajiita the king of new generation. Hata tunamuona hata anilia Masauti na mwenyewe ameweza kuweka katika ukurasa wake akasema say that now is a king of new generation in the world. Sasa tunaona hawa wasanii wawili wamekuwa kama vile wana mvutano fulani hivi, kama vile wanataka kuachia ngoma moja ya shida sana. Papo tumemwona Marioo akiwa ameachia kionjo fulani hivi, kama kionjo fulani kama cha muziki hivi, yani ameachia mambo fulani hivi kama vipo na ganga hivi nini hivi, tunaona kama hivyo na ganga. Tunasukajua kabisa hicho kama ni kionjo cha ngoma yake mpya ambaye inakuja yeye na Masauti. Zati anajiita the king of new generation. Pia bwana, ili kuendelea kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe na kucomment chini ya video hii, utakomentisha ile mbaya kinoma noma yani.